Na sasa tuelekee hadi kaunti ya Laikipia. Wakazi mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wametoa hisia mseto kufuatia madai kwa hazina ya serikali haina fedha za kutosha kuendeleza shughuli zake za kawaida. Baadhi yao wametamaushwa na mambo haya, huku akihimiza serikali kutafuta njia mwafaka ya kupunguza bei ya bidhaa muhimu na kuboresha sekta ya uchumi. Mwandishi wa habari kutoka kaunti hiyo ni Laban Muhinda na anaripoti zaidi. Hii ni watu wanagawanya pesa ya mwananchi. Hakuna mambo, hakuna pesa ya serikali iko na wana create vyeo kwa watu wengi. Kufuatia madai kuwa serikali haina fedha za kutosha za kuendeleza shughuli zake, wakazi kutoka mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wametoa hisia mseto kuhusu swala hili, huku baadhi yao wakitamaushwa kuona kuwa licha ushuru kuzidi kutozwa wa Kenya, serikali inadai kuwa hakuna fedha katika hazina ya taifa. Tuambia hawana pesa, hii ni jambo hatuwezi amini, kwa sababu sisi kama watu wa huduma wa bodaboda tunalipa ushuru kila siku. Tukiingia hapa, kama hii duka inaitwa King Shop, hii duka letu hapa Nyahururu, ukinunua uga lazima ulipe hiyo ushuru, ukinunua mafuta lazima ulipe hiyo ushuru. Kwa hivyo hatuwezi amini serikali ya Kenya Kwanza. Wanatuambia ina pesa, sisi tunajua pesa ziko kwa sababu tunalipa ushuru kila siku. Jambo la kudhoofisha sana, na hasa ni huzuni mingi sana tunapoona mahali tunaelekea. Manake sasa baka wafanyi kazi inatimia ni wiki sijui ya tatu bado, na tulikuwa tunaona hapo bereni wafanyakazi wakilipwa mshahara vizuri sana bila shida yoyote, na ni hao ambao kwanza walikuwa wanaanzia kulipa mshahara. Anasema anaajiri na anasema atafuta. Ni nani huyo atafuta na angali anaajiri? Hii ni serikali ambayo haina mipango. Ni lazima wawe na mipango. Wakizungumza na runinga Mzalendo mjini Nyahururu, wakazi hawa wanadai kuwa imefika wakati ambapo serikali lazima iwajibike kuona kuwa hali na gharama ya maisha inarudi ya kawaida kupitia bei ya bidhaa muhimu kurejeshwa chini na kuboreshwa kwa sekta ya uchumi. Kusema kweli, tulikuwa tumeelezwa tutagushiwa mafuta, tutagushiwa uga, tutagushiwa bidhaa zote ambaye wajiko wanatumia. Na sasa tunaona hiyo bidhaa badala yaguke, bado ingine ni kuongezeka inaongezeka. Baadhi ya wakazi hao wametaka Wakenya kuwa na subira na kuipa serikali muda wa kutekeleza manifesto yake na kuboresha uchumi, ambao inasemekana kuwa serikali tangulizi ilisababisha matatizo haya. Tuache kupiga serikali bure, sababu hata kama ni Raila angekuwako, hii serikali ingekuwa hata mbaya zaidi kushinda wakati huu tuko. Wacha Raila apatie serikali nafasi ili ifanye mikakati, tuone venye hao wafanyikazi ambayo wanatarajia kulipo walipwe pesa, pia hata sisi kama driver tupate kupata kazi. Wakazi hawa kwa sasa wana matumaini kuwa serikali itaweza kutekeleza majukumu yake, huku wakiomba upinzani usimezwe na serikali. Nikiripotia runinga Mzalendo kutoka mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, mimi ni Laban Muhinda.